Na mtazamaji, sekunde za kuhesabu itimu mwendo wa saa 1. Wakati huu sasa tunakufahamisha taarifa za upeo wa TV47, lakini mwanzo wacha nikupe vidokezo. Kwenye upeo wa TV47, huduma za afya katika hospitali za umma kudorora zaidi baada ya washauri wa afya kutangaza kujiunga na mgomo. These issues that we have here are issues for all doctors. Yes, we may have a few private hospitals that are still working, but as of today, all the consultants will not be offering services. Chama cha ODM kimelaani shambulizi nyumbani kwa seneta wa Busia Okia Omutata. Na serikali imeanzisha mchakato wa bomoa ya kurejesha mashamba ya zaidi ya ekari 12,000 ili kufanikisha mpango wa nyumba za bei nafuu. Kila mtu ambaye anajua aliingia shamba ya serikali na amejenga aanze kuhama, kwa sababu we will reclaim all the land which belongs to this county government. Na mtazamaji, kwa takriban dakika 30 karibu ni kufahamishe taarifa kwa kina ili uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba mgomo wa madaktari ambao umeingia siku 22 sasa umekithiri na kutatiza shughuli za mafunzo ya kliniki katika chuo kikuu cha Nairobi. Haya yanajiri wakati ambapo wanagenzi wamesusia kuchukua barua zao kutoka kwa Wizara ya Afya kama ilivyoratibiwa na serikali. Na si hayo tu, huenda shughuli za huduma za afya katika hospitali za kibinafsi pia zikatatizika kuanzia wiki ijayo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na taarifa hiyo kikamilifu. Ndiyo taswira katika jengo la Afya House hapa jijini Nairobi, taswira inayokinzana na matarajio ya siku ya leo ambapo wanagenzi 1215 walitarajiwa kufika katika afisi hii kupokea barua zao za vituo vya mafunzo. We have asked all the interns that letter is disgusting. It is contemptuous. It is a show of immorality. Siku ya Jumanne wiki hii, serikali ilitoa taarifa na kusema kuwa wametenga shilingi bilioni 2.4 ili kuangazia ajira ya wanagenzi hao katika juhudi za kudhibiti mgomo wa madaktari. Ila muungano wa madaktari KMPDU umepinga mapendekezo hayo ya serikali wakisema ni njama ya kukata mshahara ya wanagenzi kutoka shilingi 206,000 kila mwezi mpaka shilingi 70,000. Over 100,000 teachers and police officers and everybody else, we can afford 50,000 doctors in this country. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewarai wanagenzi hao kupokea barua hizo akisema kuwa iwapo shilingi bilioni 2.4 haitatumika ifikapo mwezi wa Juni, basi itarejeshwa kwa Wizara ya Hazina. It would be wrong for me to take back money to Treasury simply because we are not agreeing on something. So I'm imploring on them. It would be important that they get their licenses after internship. Na huku mgomo huo wa madaktari ukizidi kukithiri, mafunzo ya kliniki katika chuo kikuu cha Nairobi zimesitishwa kufuatia mgomo wa madaktari. Na hali hii inazidi kudorora zaidi baada ya muungano wa KMPDU kutangaza kuwa washauri wakuu wa udaktari pia watajiunga na mgomo huo kuanzia hapo kesho. Yes, we may have a few private hospitals that are still working, but as of today, all the consultants will not be offering services, just like doctors are out. Can the county allocation go up at least to 25%? Because as long as counties are not facilitated, they are not going to be able to employ medical officers and consultants to provide the service. Kuanzia wiki ijayo, huenda hospitali za kibinafsi pia zikaathirika na mgomo huo baada ya muungano wa KMPDU kusisitiza kuwa ni vyema madaktari wote waungane kutetea maslahi yao yaliyoratibiwa katika mkataba wa maelewano wa mwaka 2017. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, tunazidi kufuatilizia taarifa hiyo na tutakujuza kadri muda unavyozidi kusonga. Tuangazie taarifa nyingine. Jamaa mmoja kwa jina Ezekiel Omenge anashukiwa kumuua mkewe Jakali Omenge usiku wa kuamkia leo baada ya mzozo wa kinyumbani eneo la Manga, wadi ya Esise, kaunti ndogo ya Borabu, kaunti ya Nyamira. Mwili wa mwenda zake ulipatikana na wanae waliokuwa wamefika nyumbani baada ya kufunga shule, huku Ezekiel akiokolewa baada ya kunywa sumu kwa juhudi za kujitoa uhai. Mwanahabari wetu Upeo Kombo alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni likizo ya majonzi kwa Hezron Omenge pamoja na dadake. Wawili hao walikutana na maiti ya mama yao Jacqueline, huku baba yao Omenge aliyekuwa akipigania maisha yake baada ya kunywa sumu baada yao kutoka shuleni na kufika nyumbani, huku wasijue cha kufanya wakisalia kupiga mayowe yaliyowaita majirani. Kwa majina naitwa Hezron Omenge. Asubuhi ya leo tumeweza kupatwa na msiba. Tumeweza kufunga shule mimi na mwenzangu mtoto mdogo, na tukakumbana na maiti ya mama yangu ambaye ametuzaa sisi, na tulipoangalia tumepata ni kama ulikuwa mzozo baina ya babangu na mama yangu, akaweza kumpiga kifaa buto kichwani akaweza kumuua. Mpwa wa Ezekiel kwa jina Master Umariba ametueleza kuwa mshukiwa na mkewe hawajawa na historia ya mgogoro. Kio hili limewashangaza mno. So the only information tuko nao ni scanty. Ni tulipata mama amelala hapo kwa kitchen na ameumia kichwa. Alafu the uncle alikuwa the other side. He was unconscious, so akachukuliwa hospitali. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Borabu Bwana Chris Wesonga, wawili hao wamekuwa na mgogoro wa mara kwa mara kama ilivyoripotiwa kwake na Chifu Alfred Wesonga wa kata ya Esise, huku akidai kuwa alisuluhisha mgogoro wao wa mwisho Januari mwaka huu. Tumefika kati ya hili boma, nikaweza kupata ya kwamba mwenye boma anaitwa Ezekiel Omenge alikuwa amempiga mama akamjeruhi kwa kisogo nyuma. Nimeona kuna mkato mkubwa kwa kichwa huko nyuma. Mama tayari alikuwa shafariki, lakini Ezekiel alikuwa amemeza dawa ile ya kunyunyuzia ng'ombe, dual dip. Kulingana na ile habari ndogo ile nimeshapata hapa ni kwamba hawa wawili wamekuwa kiisi kwa kusosana kwa muda. Hata hawaishi kwa nyumba moja kwa pamoja. Mama yaishi kwa nyumba kuu, huyo mbaba akaishi kwa kanyumba kambao nyuma ya nyumba hii kuu. Aidha, kulingana na daktari kutoka hospitali ya kimishonari ya Nyansiongo alikoenda kupata matibabu mshukiwa Ezekiel, bado mshukiwa hajapata nafuu. Done some first aid, done some lavage, even some medication, oxygen therapy, and still we are on with the treatment. The prognosis, of course, it's not good, but we hope for the best. But the state of the patient, of course, generally is not good. The further update will update you. Huku Ezekiel Omenge akiendelea kupigania maisha yake katika chumba cha wagonjwa hali mahututi katika hospitali ya kimishonari ya Nyansiongo, mwili wa mkewe Jacqueline unaendelea kuhifadhiwa katika hospitali hiyo huku ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Kombo Alfayo nikiripotia TV47, Esise, kaunti ya Nyamira. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amebadili maneno yake kuhusu wakazi wa Nairobi kurekodi askari wa kaunti wanapotekeleza majukumu yake. Akitoa hotuba yake kuhusu hali ya kaunti ya Nairobi, Sakaja amesema kuwa tatizo limekuwa watu kuwazuia maafisa wake kutekeleza majukumu yao. Mabadiliko haya yanajiri wiki moja tu baada ya gavana kuwapa maafisa wa polisi wa kaunti amri ya kuwakamata wale ambao watakuwa wanawarekodi wanapotekeleza majukumu yao. We have had cases in the recent past where certain quotas have taken advantage of our new stance. We have had unfortunate incidents where some of our officers have been attacked in the line of duty. Members, this is unacceptable. We will not tolerate this. We must let our enforcement officers do their work. Obstruction of government officers fulfilling their mandate
is a crime punishable by law and will be dealt with firmly. The people of Nairobi affirmed their desire for a city of order. Order will be maintained. To set the record straight, members, and to be clear, there is no problem whatsoever in recording officers as they perform their duties. If anything, it leads to increased accountability. You can even shoot a movie if you want. What we will not accept is obstructing them or inciting the public to turn against them as they perform their duties. Order will be established and order will be maintained. Naam, mtazamaji, taarifa hizi unazipata mubashara kutoka papa hapa katika chumba chetu cha matangazo hapa jijini Nairobi. Kwenye taarifa nyingine, mahakama kuu ya Milimani imetoa maagizo ya kuwazuia maafisa wa kutekeleza sheria ya kumkamata au kumzuilia aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa. Isitoshe, wakili wake Rashid Echesa, Danstan Omari, amesema kuwa Echesa ametishia kuendelea na mashtaka ya kibinafsi dhidi ya gavana wa Kakamega Fernandez Baraza iwapo atakamatwa kwa madai ya kutekwa nyara na kushambuliwa na Baraza, na kuipa serikali siku 3 ili waweze kuchukua hatua. To convince the court that he is a candidate for bail and that really nothing much has been going on ever since he had been arrested as well. The court, having listened to our arguments and having noted that really there was nothing much, has granted him bail, whereby he is to sign his bond. But the investigations can go on as and when they require. Rashid Echesa filed a complaint with the police and no action has been done. We have been firmly instructed that we explore legal options of going for private prosecution to sue Ferdinand Baraza if the state fails to arrest him and charge him, because Echesa is the complainant. Echesa cannot be turned to be again the suspect who is being arrested. Na mtazamaji, tunazidi kukutaarifu taarifa mbalimbali ili uzidi kumakinika. Washikadau katika sekta ya utalii kaunti ya Taita Taveta wametoa wasiwasi wao kuhusu hali duni ya miundombinu na msingi katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na barabara duni na ukosefu wa umeme na maji ambazo zinaathiri ukuaji wa sekta hiyo. Waziri wa wanyamapori na utalii Daktari Alfred Mutua ameahidi kujenga mabwawa 3 ya maji na visima 3 ili kusambaza maji kwa jamii na kupunguza matukio ya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Mutua aliahidi kuwa wizara yake itatoa msaada katika kuboresha miundo msingi hasa barabara, huku akiwasiliana na mwenzake wa uchukuzi kuhusu swala la kuboresha viwanja vya ndege katika kaunti hiyo. Vile kuna masuala ya compensation ametolezea insurance tayari, na ambapo ni jambo tumekuwa tukililia kwa muda, hata tukaomba fencing ya between the boundary of KWS na wananchi community zote za hapa Taita na Taveta, na yeye ni mtu wa maendeleo chapchap. Kuhusu mambo ambayo lazima tushirikiane na county government, kama vile ujengaji wa choo kwa barabara, choo kwa mikutano, ujengaji wa parking areas, mambo ambayo yatafanya watalii wakija wanajisikia wako sawa, ni kama wako ng'ambo kule kwao. Mwambia governor ya kwamba mimi niko tayari na fedha zetu tujenge mabwawa 3 water pans ya wananchi hapa Taveta, visima 3 vya maji 3 boreholes, na pia akaniuliza nikakubali na zile inaitwa check sand dams, zile ambazo zinasimamisha maji kwa mito ndio yaseremke 4.
hizo serikali ya William Ruto kupitia ofisi yangu itaweza kuwajengea wananchi, uta-identify. Tumeongea kuhusu pia ujenzi wa cultural na national heritage. Watalii kutoka Mombasa, kwa nini waingie tu kwa mbuga la wanyama na watoka warudi Mombasa au Malindi ama kwingine? Wanapaswa kuwa na mahali wanaenda soko, wananunua vifaa vya hapa. Kuna parking, watu wanacheza hapo cultural dance, wanaona, wanafunza utamaduni wa Taita Taveta, wanaacha pesa hapa. Na mtazamaji, dakika 14 zimekatika baada ya kutimu saa 1 hivi sasa. Tunachukua mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi muhimu. Endelea kuganda nasi. Na safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali. Nikuwe na Nisani kama 10 na pia nikuwe menua minibus. Minibus niko niwa. Kushinda unaangalia simu ya mzee. Soma Biblia ama ingia kwa washroom ujisugue. Mpaka nimetoa hivi. I don't know whether any of my children would want to get into the political field. Sijajua bado. Kila Alhamisi saa 1:30 kuendelea. Join us on a journey through the concrete jungles and rising skylines, where every beam, every nail tells a story of progress and vision. In every aspect of life, you have to look. Na mtazamaji, karibu nizidi kukutaarifu. Vifo viwili vimeripotiwa na kuhusishwa moja kwa moja na mgomo wa madaktari katika kaunti ya Mombasa, ambapo watoto wawili wachanga walikosa huduma kwenye hospitali za umma baada ya kupata matatizo ya kiafya. Mgomo wa madaktari unaendelea sasa katika wiki ya 3, huku upande wa serikali na ule wa chama cha madaktari KMPDU ukiendelea kushikilia misimamo yao mikali. Wakenya wanaendelea kuhangaikia huduma za msingi za afya, huku mazungumzo ya kupata suluhu la kudumu la mgomo huo yakikosa kuwa na ufanisi. Mtoto mmoja alifariki saa chache baada ya kuzaliwa alipopata matatizo ya kiafya. Mtoto huyo aidha alipoteza maisha alipokuwa njiani kuelekea katika hospitali ya rufaa ya Kilifi baada ya kukosa huduma kwenye hospitali ya Coast General iliyoko Mombasa alipopewa rufaa kutoka zahanati ya kibinafsi alikozaliwa. Kisa kingine cha kutamausha ni cha mtoto wa miaka 2.5 ambaye alifariki tarehe 1 mwezi huu. She had developed fever and on here she met up with the nurses who they were able to perform first aid for the baby, and they were supposed to transfer her somewhere else because the doctors were also on strike, but because the parents again they could not afford, unfortunately the baby died on the same day at 10 p.m. Wagonjwa katika kaunti ya Mombasa na kaunti zingine kwa ujumla wamelazimika kutafuta huduma za matibabu katika zahanati na hospitali za kibinafsi, hivyo kulazimika kugharamika zaidi. We can't continue losing lives. We can't continue seeking services at very expensive ends where that same fraternity is serving other Kenyans. It is improper and this is injustice against the poor. Wakitathmini athari za mgomo wa madaktari huko Mombasa, wanaharakati kutoka ukanda wa pwani wakiongozwa na mwenyekiti wao Zedekaya Adika wameelezea kukereka na serikali kwa madai kuwa imeshindwa kutatua matakwa ya wahudumu hao wa afya kwa wakati uliostahili. Tungeomba tu serikali, wizara, kaunti husika ziweze kuangazia masuala ya huu mgomo na ziweze kukomesha huu mgomo mara moja ili Wakenya waweze
kuendelea kupata services za matibabu. Mazungumzo ya kupata suluhu ya mgomo huo yamekosa kuwa na ufanisi, huku Wakenya wakiendelea kuhangaika. Matakwa ya siku 14 tayari yametolewa na mahakama ya leba kwa pande zote kufanya mazungumzo na kusuluhisha matakwa ya wahudumu wa afya. Paul Monio, runinga ya TV47, Mombasa. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kilifi inaendeleza ubomozi wa nyumba kwenye ardhi za serikali zilizonyakuliwa. Ubomozi huo umefanyika alfajiri ya leo katika eneo la Mabidikani mjini Kilifi, huku maafisa wa kaunti wakivamia ghafla na kubomoa nyumba eneo hilo. Ubomozi sawa uliendelezwa katika kaunti ya Narok. Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Abdishakur Swale akiandamana na maafisa usalama akibomoa ua la mkazi mmoja anayedaiwa kunyakua ardhi ya serikali kwa zaidi ya miaka 20. Ruga Ival na uketo wa taarifa hiyo. Mungu wangu nimemkosea wapi mimi? Mungu wangu nimemkosea wapi mimi? Haikuwa asubuhi njema kwa Dora Chovu, mkazi wa eneo la Mabirikani, kaunti ya Kilifi, baada ya serikali ya kaunti hiyo kumraukia Dhenashara asubuhi na kubomoa nyumba yake kwa madai kuwa yuko kwenye ardhi ya serikali. Kitu moja ambacho mimi nashangaa ni serikali yetu vile inaweza ingia usiku alfajiri na watu na mafamilia zao na vitu zao, na kuanza ukiangalia tayari maisha ni shida hapa, kisha wanaanza kubomoa kila kitu. Hata hivyo, ilikuwa ni alfajiri iliyojawa na mseto wa hisia, majirani wakijitokeza kujionea ubomozi huu, wengi wakichachatika kwa furaha na kusema kuwa ubomozi huo ni haki, ardhi ya umma irejeshwe. Na tumepata hii nini hapa ya kuvunja. Hao watu walikuwa wanavunjiwa, walipewa notice kutoka kitambo, lakini hao wenyewe ndio wamedharau. Na sisi tunasapoti serikali venye imefanya. Ila kwa wengine midomo ilibaki wazi tu, wasijue la kusema, wakiulizwa hawaungami. Aliyeongoza ubomozi huo si mwingine ila ni gavana wa kaunti hii Gideon Mung'aro, akionyeshana kukerwa na kiwango cha juu cha ufisadi kauntini humo, akifichua kuwa ardhi hiyo yenye ekari 7 ilikuwa imetengewa ujenzi wa makao makuu ya kaunti ya Kilifi. One retires with an acre of the land. You know, it cannot happen. We cannot watch this. And I warned people. And they think we are scared. We are not scared. Anybody who is occupying government land. Unajua shamba haibadiliki. Shamba. Shughuli sawia zikiendelea kaunti ya Narok, mwanamke huyu kwa jina Nancy anajaribu kumbembeleza Abdishakur Nasri, naibu kamishna wa Narok ya Kati, kumwongeza muda wa kuhama. Mimi niliambiwa before weeks ago. 3 weeks ago ati kuna barua itaandikwa. Kukaa kidogo barua itaandikwa. Na mwenye anasema Nancy anadai kununua na kumiliki kipande hiki cha ardhi chenye jumla ya ekari 1, akishikilia kuwa ameishi hapo kwa zaidi ya miaka 20. Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano na serikali za kaunti sasa zimeanzisha mchakato wa kurejesha zaidi ya ekari 12,000 mikononi mwa serikali zilizonyakuliwa na watu binafsi kufanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ruga Ival, TV47.
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa mushkili huo. Siku chache baada ya idara ya hali ya anga nchini kutoa ilani ya mvua kubwa nchini, wakazi wa West Pokot sasa wanataka serikali kuiboresha miundo msingi ya kaunti hiyo, kama vile barabara ambazo ziliharibiwa na mvua kubwa ilionyesha tangu jana. Mvua hiyo imefanya barabara isipitike, huku wakazi wakitembea miguu tupu katika maji hayo ya mafuriko na kuhatarisha maisha yao. Hivi ndivyo hali ilivyo West Pokot. Paa za nyumba zimeng'oka, barabara nazo hazipitiki. Yote ni kutokana na mvua kubwa ilionyesha katika eneo hilo. Nimeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara sote kutoka juu imeharibika, ile apitiki hata magari. Mvua hiyo kubwa imesababisha mafuriko yaliyovuruga maisha ya kila siku, huku viongozi na wakazi wakizuiliwa wasiweze kuvuka. Ambavyo tumefungwa na mafuriko hapa zaidi ya nusu saa. Na nataka niambie wananchi wa hapa wa kaunti ya West Pokot na hata Sigor kwa hasa kwamba muue uangalifu. Mtu usijaribu kufuga mtu ambaye imefurika, unaweza sombwa, unaweza bebwa. Wanatumai kuwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa itahakikisha kuwa miundo msingi imeboreshwa ili kuzuia maafa ya mafuriko. Aside or to construct a bridge here that will enable the flow of water to pass with the big rocks that actually are flowing through this river. That is what I'm appealing to the government. Aidha, idara ya kudhibiti maafa imetoa tahadhari ili kuzuia ajali au maafa ya mafuriko inayotokana na mvua hiyo kubwa. Kupitia mtandao wa kijamii, wamewaonya watu dhidi ya kuendesha gari katika maji ya mafuriko, kutembea katika maji ya mafuriko ambavyo viwango vyao vinapita magoti, na kujikinga chini ya mti kuzuia kupigwa na radi. Idara ya hali ya anga ilitoa tahadhari ya mvua kubwa na kusema kuwa maeneo kadhaa itapata mvua ya viwango juu ya milimita 30, ikiwemo eneo la Ziwa Victoria, bonde la Ufa, nyanda za juu magharibi na mashariki mwa bonde la Ufa, ikiwemo Nairobi. Mvua hiyo kubwa inatarajiwa kuongezeka kabla ya kupungua tena. Vera Alberta, TV47. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Nyumbani kwa seneta wa Busia Upeo Mutata iliyoko kaunti hiyo ilivamiwa asubuhi ya kuamkia leo, tukio ambalo limezua wasiwasi kwa familia yake ambao waliumia kutokana na vurugu na mashambulio katika nyumba hiyo. Seneta huyo amefichua kuwa hakuwa nyumbani kwake wakati wa shambulio hilo, huku akihimiza serikali kufanya uchunguzi. Katika masaa ya mapema ya asubuhi leo, tukio la kutia wasiwasi lilitokea katika kijiji cha Kwangamor, kaunti ya Busia, huku washambuliaji wenye silaha wakivamia makazi ya seneta Upeo Mutata. Watu hao waliwashambulia jamaa zake kwa unyanyasaji na mashambulizi katika jaribio kuhusu mahali alipo seneta huyo. Akielezea tukio hilo, Isidoro Mutata, nduguye seneta, alifichua kwamba washambuliaji walimlenga mkewe wakimshambulia alipokataa kufichua taarifa yoyote kuhusu seneta Mutata. Licha ya kupinga kwake, walimvuta kuelekea hadi kwenye kidimbwi cha karibu hadi kilio chake cha msaada kilipoibua wasiwasi kwa wanafamilia wengine na majirani, kusababisha majibu ya haraka kumwokoa. Nataka kusema kama serikali ya kaunti ya ugatuzi ya Busia, sisi tunazingatia sheria zote ambazo ziko kati ya uhusiano kati ya serikali ya ugatuzi ya Busia na Senate. Unajua Senate ukiangalia kwa sheria zetu ndio institution ambayo inalinda na kutetea